Karibu sana katika channel yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Africans Frederick Makarebela amesema kuwa bado hajajua wachezaji wa Dar es Salaam Africans ambao hawajajiunga na kikosi hicho watarejea lini kwa sasa. Wachezaji Juma Abduri na Vincent Andrew Dante hawakujiunga na kikosi hicho kambini Morogoro, hata timu ilipojichimbia huko visiwani Zanzibar hawakugusa kambini kwa kile ambacho kimeelezwa kuwa wanadai stahiki zao ndani ya klabu hiyo. Habari zinaeleza kuwa beki kisiki Kevin Yondani yeye tayari ameshajiunga na timu, ila sharti lake ni moja kama ilivyo kwa wenzake, kwamba lazima alipwe stahiki zake zote. Frederick Makarebela amesema kuwa kwa sasa sijajua wachezaji hao watarejea lini kambini, kwa kuwa wao ndio walianza kugoma. Ni wachezaji muhimu na mchango wao ni mkubwa kama ambavyo walipambana msimu uliopita, ila kwa sasa uongozi tutakana kumaliza matatizo haya, alisema Frederick Makarebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans, akielezea swala la wachezaji hao wawili Vincent Andrew Dante pamoja na Juma Abduri, wakati Kevin Yondani yeye akiwa amesharejea mazoezini lakini akiwa na sharti la kulipwa stahiki zake zote. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.